Nasema nikiwa Kishki mmemkata biashara ndio hilo. Vipi na wale wanaoshirikiana na mikhalafa yake? Vipi na wale wanaoshirikiana nao ambao wenyewe pia wanashirikiana naye, mfano Kishki anashirikiana TIF, yani the Islamic Foundation, Mahasin TV, Dr. Islam. Vipi mumkate Kishki na kuwaunga wanaoshirikiana naye? Anaitwa Yusuf Muhammad Nyangasi. Karibu sana. Naam. Kwanza aelewe huyu ndugu yetu kwamba kumkata mtu ambaye ni mukhalifu anafanya makosa kwa sheria ya Kiislamu ni sunna. Taib. Unaona katika sunna ya Bwana Mtume ni alhajru ala almukhalif walmubtadi. Taib. Ni kumuhama mtu ambaye ni mwenye kukhalifu dini na mtu ambaye ni mzushi. Sahihi. Unaona, au anayesaidia uzushi. Kwa hiyo tunayo sababu sisi ya kumkata mtu pindipo anadhihirisha maasi yake, ndio anadhihirisha usaidizi wake kwa watu ambao ni wa bid'a. Unaona, ndio akayadhihirisha alanan, tuna haki ya kuzuia asiendelee na yale mambo. Sahihi. Unaona, ndio tena alanan, na kubainisha kwamba huyu mtu alichofanya hivi si sahihi. Sahihi. Na kumpa na nasaha. Sahihi. Rudi kwa Mola wako juu ya hili. Kwa hiyo ni jambo limethibiti. Sasa tuje kwenye huyu ndugu yetu Sheikh huyu, Mwenyezi Mungu amuongoze arudi katika njia sawa, kwa sababu ni mwenzetu, kulikuwa kwenye sunna kabisa. Na wewe unakumbuka tulikuwa na kanda zake hapa. Hapa alikuwa anapigwa. Lakini pale alipokwenda kushirikiana na watu wa bid'a ambao wana uadui mkubwa na Ahlus Sunna wal Jamaa, ndio pote la maibadhi. Sahihi. Na akalisifia, akaliitia mashairi na akaahidi kwamba atakuwa nao mkono kwa mkono mpaka peponi. Unaona? Ndio. Hili likatupelekea kwamba sisi kwa misimamo yetu hatuwezi tena kushirikiana na mtu. Tukitaraji huenda msimamo huu kamrudisha katika njia sawa. Sasa katika mambo ambayo makubwa kabisa yaliyotufanya tuwe mbali naye katika hili au kumkata ni mambo mawili: kushirikiana na watu wa bid'a, tena bid'a mukaffira kama hao maibadhi. Ndio. Halafu kulingania umoja ambao tunauita feki. Ndio. Kwamba umoja katika swala la kidini au ibadat, hakuna hilo katika misingi ya Ahlus Sunna wal Jamaa kabisa. Ndio maana utakuta siku nyingi kumekuwa na hata haya madhehebu ya Ahlus Sunna, utakuta kila watu wameanzisha misikiti yao kabisa. Kuna misikiti ya Ahnaf, Mahanafi, upo hapa mmoja Tanga. Kuna misikiti ya Kishafi ndio mingi hapa. Ndio. Kuna misikiti ya Maibadhi, kuna misikiti ya Mashia, kuna misikiti ya Makadiani. Sasa wao wenyewe kwanza wamekataana kwa njia hiyo. Ndio. Kwa nini sisi hatuswali kwenye misikiti ya Mashia? Kwa nini hawa wa Hanafi hawaswali kwenye misikiti ya Shafi? Kwa ikhtilafati ndogo ndogo nyingine. Kwa mfano Mahanafi, Mashafi, Mamaliki pamoja na Mahambali, wote hawa ni wanachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa kabisa, lakini wamejenga misikiti yao. Ila tunakubaliana Ahlus Sunna wal Jamaa inafaa kuswali nyuma ya imamu. Kwa mfano sisi Mashafi tukasema tuswali nyuma ya imamu madhehebu ya Kihanafi sawa, nini sawa, Maliki sawa, Hanbali sawa. Na ndio maana utakuta mahujaji wote huko wanaokwenda wanaswali nyuma ya wanachuoni wa Kihambali, Ahlus Sunna wal Jamaa. Ndio. Unaona wote kabisa. Sasa umoja wa watu namna hii unakubalika, lakini umoja na Mashia, watu ambao itikadi zao tofauti kabisa, kuna nyingine za ushirikina kabisa. Sisi kwa mtazamo wa Ahlus Sunna wal Jamaa hatuwezi kushirikiana nao hawa watu kabisa. Ukiangalia vitabu na fatawa za wanachuoni wengi wa Ahlus Sunna wanasema hatuwezi kushirikiana nao. Kushirikiana nao katika mambo ya dunia, maadamu tunaishi pamoja majirani, kufanya biashara au kujenga kisima au kujenga barabara au kujenga hospitali, tunaweza kushirikiana hivyo. Ndio. Lakini kwenda kushirikiana katika mambo ya kiitikadi, hapa. Sasa ndugu yetu aliingia huko
Sasa kuna watu ambao sisi twashirikiana nao, unaona, na wao wanashirikiana na yeye, lakini hawajafikia daraja ya kwamba wamesema hadharani twamuunga mkono huyu bwana kwa sababu ya itikadi zake, twashirikiana naye. Huoni tofauti sasa ya mtu ambaye anashirikiana na sisi lakini hajadhihirisha itikadi ile aliyokuwa nayo yule ambaye anashirikiana naye, au akishirikiana naye hawajashirikiana katika jambo lile la mukhalafa, wako kwenye mambo mengine. Kwa ufupi kwamba hawa hata kama wanafanya makosa kushirikiana na huyu, lakini huyu anakuwa na makosa makubwa zaidi kabisa. Unaona, yeye ndo kaingia. Na lau kama hawa wanaoshirikiana nao wakidhihirisha msimamo kama wake, twawakata nao vile vile. Unaona, kwa sababu tunaamini hawa ni ahlus sunna wal jamaa. Sasa mimi nitakupa mfano wa kauli za baadhi za wanachuoni wakizungumzia masala hivi, kwamba ni yupi ambaye katika hawa ambao pengine wanajidasimisha na sunna au salafi, yupi wa kumkata na yupi wa kumbakisha. Ndio mtanukuu ya kauli ya mwanachuoni aliye hai hivi sasa, ambao vijana wakijadili wanajinasibisha naye sana huyu shekhe huyu. Nimeleta kusudi kauli yake hii, lakini kauli ya kwanza nitaka kuitaja ya mwanachuoni wa madhehebu ya Kihambali ambaye anaitwa Imam Ahmad ibn Hanbali rahimahullah. Yeye anasema, unaona, ahlus sunna la yukhattauna wala yubaddauna. Kauli yake hii ndio kwamba wale watu wanaonasibishwa na sunna, ahlus sunna, ndio unaona, hawakosolewi kwa nia mbaya, yani kwa nani, wala hawatiwi katika bid'a. Ndio unaona kauli yake hii. Sasa na huyu shekhe ambaye yuko hai mpaka sasa, unaona, ameweka maelezo ya ziada kufafanua haya. Sheikh Rabi bin Hadi al-Madkhali anasema, wa ahlus sunna la yubaddauna wala yuhajjaruna, unaona, min ajli akhta'in yasira. Tayib, ahlus sunna hawaingizwi katika bid'a wala hawahamwi kwa ajili ya makosa madogo madogo, bal yunasahuna, bali wanapewa nasaha. Unaona, wanapewa nasaha. Wayuwajjahuna, na wanaelekezwa, bwana uliolifanya Nasuru si sahihi, ili wewe shekhe si sahihi. Unaona, iliyokuwa sahihi ni hivi. Unaona, makosa madogo dogo. Unaona, amma man yaghlu wa yunadhiru batila, ama yule ambaye anatetea mambo ya batili, unaona, wa yuqiru almubtadi'a, na nawakiri watu wa bid'a, wa yudafi anhum, na akawa anawakinga, fahadha khatarun ala da'wa salafia, huyu atakuwa ni hatari katika da'wa ya nini, ya wema waliotangulia. Wayajibu an yubayanu halahu, na ni wajibu kubainisha hali yake huyo, atangazwe kwa watu. Unaona, haya maneno kayasema shekhe katika kitabu chake mashuhuri kinaitwa Majmuu Kutubu Wasaili wa Fatawa Sheikh Rabi al-Madkhali, juzuu ya 15 ukurasa 306. Juzuu ya 10 ukurasa 306. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba hawa wanaoshirikiana lau na wao watakuwa na misimamo hii weka pembeni kabisa. Unaona, na wajibu wetu sisi tukiwaona tuwaambie kabisa kwamba bwana, nyinyi mbona mwashirikiana huyu? Je, mwampa nafasi ya kujitetea, labda pengine anachofanya ni nani? Bali hata na wao hawatuambii sisi. Kwa mfano, huu msimamo wetu si uko wazi kabisa. Kama ni wa makosa, kwa nini nyinyi mwatuacha tuwafanya makosa? Tupeni nasaha, tuambieni haifai kumkata huyu ndugu yetu kwa sababu huyu asili yake ni mtu wa sunna, na inafaa kuamiliana naye kwa sababu 1 2 3. Huenda tukosea kabisa. Kama tumekosea, basi turudi katika njia ile ya kushirikiana na watu wa bid'a. Lakini mimi ninavyofahamu manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa, salafi wa kweli, wamekataza kukaa na watu wa bid'a.